story of Stephen in Acts. Na tutaangalia story ya Stefano katika kitabu hicho cha Matendo ya Mitume. Hallelujah. Hallelujah. Yes, hallelujah. Hallelujah. So the title of our message today is Be Full and Overflow. Kichwa cha mahubiri yetu ni kujazwa na kufurika. Be full and overflow. Ujazwe na ufurike. Hallelujah. Amen. Psalms chapter number 23. Zaburi 23. Verse 5. Mstari wa 5. You prepare a table before me in the presence of my enemies. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. You anoint my head with oil. Umenipaka mafuta kichwani pangu. My cup overflows. Na kikombe changu kinafurika. I repeat verse number 5. Narudia mstari wa 5. You prepare a table before me. Waandaa meza mbele ya waandaa meza mbele zangu. You anoint my head with oil. Umekipaka mafuta kichwa changu. My cup overflows. Na kikombe changu kinafurika. Acts chapter number 6. Matendo ya Mitume mstari kifungu cha 6. Acts chapter number 6. Matendo ya Mitume kifungu cha 6. Let's just read from verse number 1. Tuanze mstari wa kwanza. The Bible says, let me read the whole of it, then you'll read in Swahili. Okay. In those days when the number of disciples was increasing, the Grecian Jews among them complained against the Hebraic Jews because their widows were being overlooked in the daily distribution of food. So the 12 gathered all the disciples together and said, "It will not be right for us to neglect the ministry of the word of God in order to wait on tables. Brothers, choose 7 men from among you who are known to be full of the spirit and wisdom." Underline that. Weka alama hapo. We will turn this responsibility over them. That's number 4. And we'll give our attention to prayer and the ministry of the word. 5. This proposal pleased the whole group. They chose Stephen. Again, you'll underline there. A man full of faith and of the Holy Spirit. Also Philip, Prochorus, Nicanor, Timon, Parmenas, and Nicholas from Antioch, a convert to Judaism. They presented these men to the apostles who prayed and laid their hands. Put also verse number 7. Let's stop there at the moment. Tufike hapo. Nasoma mstari wa kwanza. Vile funzi walipokiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi na Kiyunani juu ya Waebrahimia kwa sababu wajane wao walisaulika katika huduma ya kila siku. Wale thenashara wakawaita jamii na wanafunzi wakasema, "Haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu changuheni watu 7 wenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na roho na hekima, ili tuwaweke juu jambo hili. Na sisi tutahudumu katika kuomba na kulihudumia lile neno." Mstari wa 5. Neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote. Wakamchangua Stefano, mtu aliyejaa imani na roho mtakatifu, na Filipo, na Prokoro, na Nikonori, na Timoni, na Pamena, na Nikolao, mongofu wa Antiokia. Mstari wa 6. Ambao wakaweka mbele ya mitume, na walipokwisha kuomba wakawaweka mikono. Aya, verse number 8. Now Stephen, a man full of God's grace and power, performed great wonders and signs among the people. Na Stefano, akijaa neema na uwezo, alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Now if I may begin with David in Psalms chapter number 23. Ninapoanza katika na Daudi mstari wa 26 kifungu cha 3. David had enumerated the characteristics or why he was saying that God was a good shepherd. Daudi alikuwa ameiga kwa nini Mungu ambaye alikuwa ni
He was justifying. He was justifying as to why God was Jehovah Roy a good shepherd. Alikuwa amewekwa wazi kwa sababu gani Mungu ni mlezi mzuri. Hallelujah. Amen. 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 Pigia mkalimani wetu makofi. Amen. Anafanya kazi nzuri, si ndio? Asante. Sawa. Sasa nafikiri wacha tu niseme kwa Kiswahili. It's okay. Ndio tuendelee vizuri. Haraka haraka. Si ndio? Yeah, yeah, sawa. Juu ya wakati. Yeah, sawa. Unataka kunisaidia mama? Go it. Sawa, karibu. Okay, hallelujah. Let us appreciate our brother Alex. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. So David was enumerating as to why he was saying that God was Jehovah Roy, a good shepherd. Daudi alielezea ni kwa nini alisema kwamba Mungu ni mchungaji mwema. And as he continued enumerating in verse number 5, now he talks about his enemies. Na akiendelea kuelezea hapo mstari wa 5, anaongea kuhusu maadui wake. And that God had prepared a table and he prepares a table in the presence of his enemies. Ya kwamba Mungu alikuwa ameandaa meza na yeye huandaa meza mbele za maadui wake. And he did not just leave it at that point. Na hakuachia pale. He says that God anoints his head with oil. Anaendelea kusema ya kwamba Mungu hupaka mafuta kwa kichwa chake. He does not just anoint his head. Hampaki mafuta tu kichwani. But also his cup overflows. Ni ya kwamba hata zaidi kikombe chake kinafurika. It means there is some kind of a cup somewhere. Inamaanisha ya kwamba kuna aina ya kikombe mahali. A spiritual vessel. Kikombe kifaa ambacho ni cha kiroho. That the Lord God continued as he anointed David. Kile ambacho Mungu anaendelea vile tu alimpaka mafuta Daudi. The cup could continue receiving the oil. Kikombe kinaendelea kupokea mafuta. And as God continued anointing him with oil. Na vile Mungu aliendelea kupaka mafuta. The cup could fill and even overflow. Kikombe kingejawa na kifurike. And so David was testifying. Na kwa hivyo Daudi alikuwa anatoa ushuhuda. He was singing as a man full of the presence of the Lord. Alikuwa anaimba kama mwanaume ambaye alijawa na uwepo wa Mungu. He was filled with the joy of the Lord. Alikuwa amejawa na furaha ya Bwana. Even in the presence of the enemies. Hata mbele za maadui. Even in the circumstances of tough times that he was going through. Hata kati alingumu ambazo alikuwa anapitia. Even through the battles that he had gone through. Hata kupitia vita ambavyo alikuwa amepitia. It did not stop God from continuing to fill his cup. Haikumsababisha Mungu awache kujaza kikombe chake. The same David in Psalm 16 verse 5. Daudi huyu huyu katika Zaburi 16 mstari wa 5. He says, anasema, Lord, you alone are my portion and my cup. Bwana wewe ndio sehemu yangu na kikombe changu. You make my lot secure. Unalinda sehemu yangu. He's very specific there that the Lord was his portion and his cup. Alikuwa amelengea sana ya kwamba Bwana ndiye alikuwa na kikombe chake. And this is the same David that comes and says again that the Lord is filling his cup. Na huyu ndiye anarudi na kusema ya kwamba Bwana anajaza kikombe chake. Yet the Lord was his cup again. Na ilihali Mungu ndiye alikuwa kikombe chake. I hope you'll not be mixed up here. Naomba ya kwamba hatutachanganyikiwa hapa. In other words, David is saying that God was filling himself in David. Kwa maneno mengine, Daudi alikuwa anasema ya kwamba Mungu alikuwa anamjaa Daudi. Hallelujah. Amen. God was filling his virtues in David. Mungu alikuwa anajaza asili yake ndani ya Daudi. Filling his presence, his nature, his power in David. Anajaza nguvu zake asili yake ndani ya Daudi. And David was full of God. Na Daudi alikuwa amejawa Mungu. He was testifying of the fullness of God. Alikuwa anashuhudia kujawa na Mungu. He was walking a filled man. Alikuwa anatembea mwanaume aliyejawa. A man full of God himself. Mwanaume aliyejawa na Mungu mwenyewe. Not just the anointing but God himself. Sio upako tu lakini Mungu mwenyewe. He was portraying the nature of God. Alikuwa anaonyesha
kuonyesha asili ya Mungu. Even unto the enemies. Hata kwa maadui. What was overflowing from him. Kile kilikuwa kinafurika kutoka kwake. Whenever something overflows. Wakati kitu kinafurika. People that are around will see the overflow. Watu waliozunguka wataona huo mfuriko. And if the overflow is good. Na kama huo mfuriko ni mzuri. They will benefit from that. Watafaidika kutoka kwa hiyo. And so they will enjoy of the overflow. Na kwa hivyo watafurahia huo mfuriko. And because David was filled with God. Sababu Daudi alijawa Mungu. He was overflowing godliness. Alikuwa anafurika na Mungu. He was filled with the word of God. Alikuwa amejawa na neno la Mungu. That's why he would say that the word of God was burning in his bones. Ndio maana angesema ya kwamba neno la Mungu linachoma kwa mifupa yake. Hallelujah. Hallelujah. Apostle Paul in Ephesians chapter 5. Mtume Paulo katika Waefeso 5. Verse 18. Mstari wa 18. He admonishes us. Anatuambia. And he says that do not be drunk of wine. Akisema msilewe na mvinyo. But be filled with the Spirit of God. Lakini mjawe na Roho wa Bwana. So David was filled with the Spirit of God. Kwa hivyo Daudi alijawa na Roho wa Mungu. And he was overflowing with the Spirit of God. Na alikuwa anafurika na Roho wa Mungu. He was filled with God himself. Alikuwa amejawa na Mungu mwenyewe. He was filled with the word of God. Alikuwa amejawa na neno la Mungu. No wonder when he was going to face Goliath. Si ajabu wakati alikuwa anaenda kukabiliana na Goliath. He told Goliath. Alimwambia Goliath. That you come to me with spears and all the weapons. Ya kwamba unanikujia na mikuki na silaha zingine. I the son of God. Lakini mimi mwana wa Mungu. I've added that the son of God. I the son of God. Nimeongeza hiyo mwana wa Mungu. Mimi mwana wa Mungu. I come to you. Ninakukujia. Not with those spears. Sio kwa silaha. Not with any sophisticated weapons. Sio kwa silaha za hali ya juu. But I come to you. Lakini ninakuja. In the name of the Lord. Katika jina la Bwana. This is what was full in David. Hii ndio ilikuwa imejaa ndani ya Daudi. At one time when he was going to face that Goliath. Kwa wakati mmoja alipokuwa anaenda kukabiliana na Goliath. When he went before Saul. Alipoenda mbele ya Sauli. And King Saul was wondering how this young man was going to fight. Na Sauli anashangaa huyu kijana mdogo atapigana aje. And Saul gave him his own weaponry. Na Sauli akampatia mavazi yake ya vita. The big weaponry, magwanda makubwa makubwa. Hallelujah. Silaha makubwa makubwa. And I can imagine David putting on the shoes for the battle shoes. Na anaweza kukisia Daudi akiwa amevaa hayo maviatu ya vita. Because Saul was a big man. Kwa sababu Sauli alikuwa mkubwa wa kimo. And now David is being given some big weapons. Na Daudi kijana mdogo amevalishwa magwanda makubwa. David said one thing. Daudi alisema kitu kimoja. Because he tested and he was not able to do anything even to move with them. Kwa sababu alijaribu na hangaweza kutembea nao. And he said one thing. Na akasema jambo moja. I'm not used to this. Sijazoea haya. I will go the way I'm used to. Nitaenda vile nimezoea. Somebody, as we are crossing over into the new year. Mtu wakati tunavuka mwaka mpya. Watch your lane. Chunga laini yako. Your lane is the lane of the word of God. Laini yako ni laini ya neno la Mungu. Your lane is the fullness of God. Laini yako ni kujazwa na Mungu. David decided I will walk on my lane. Daudi akaamua ya kwamba nitachunga laini yangu. Because I'm filled with this God. Kwa sababu nimejawa na huyo Mungu. I will trust this God. Nitamwamini huyo Mungu. When you are full of God. Ukiwa umejawa na Mungu. You are not shaken by the circumstances. Hautikiswi na hali. The circumstances might be intimidating. Hali zinaweza kukushtua. But because you have got the fullness of God in you. Na kwa sababu umejawa na Mungu. You will be able to overcome. Utaweza kushinda. Because the God in you will overflow the situations. Kwa sababu Mungu ndani yako atafurika hizo hali. No wonder the Bible says. Si ajabu Biblia inasema. That the enemy may come like a flood. Ya kwamba adui anaweza kuja kama gharika. God will raise you a standard higher of righteousness. Lakini Mungu atainua kiwango cha utukufu. Righteousness is the fullness of God. Utukufu ni kujazwa na Mungu. Righteousness is the feeling, is the character of God.
utukufu ni kujawa na tabia ya Mungu. Hallelujah. Amen. We bless the name of the Lord. Tunabariki jina la Bwana. Jesus in the book of John chapter number 4. Yesu katika Yohana mlango wa 4. Verse 14. Mstari wa 14. He said. Anasema. But whoever drinks the water I give them will never thirst. Lakini yule anywaye maji ambayo ninawapea hatapata kiu. Indeed, the water I give them will become in them a spring of water welling up to eternal life. Kwa kweli, maji ambayo nitawapa yatakuwa chemichemi ya maji ya uzima. How could David's cup overflow without drinking anything? Kikombe cha Daudi kingefurika aje bila yeye kunywa chochote? How will your cup be filled without drinking in anything? Kikombe chako kitajaa aje kama haujakunywa chochote? It is one thing to confess and to sing. Ni jambo tofauti kuweza kukiri na kuimba. But it is another thing to be filled. Lakini ni jambo tofauti kuweza kujazwa. And Jesus gave us a way out. Na Yesu alitupatia njia. And he says that we have to drink of him. Na akasema ya kwamba lazima tunywe kwake. So as David confesses that his cup is overflowing. Kwa hivyo vile Daudi anakiri ya kwamba kikombe chake kinafurika. It is because he was drinking of the Lord. Ni kwa sababu alikuwa anakunywa kwa Bwana. Because the word of the Lord was in his mouth. Kwa sababu neno la Mungu lilikuwa ndani yake. And the word of God was watching over his tongue. Na neno la Mungu lilikuwa linalinda ulimi wake. So he could not overflow with any other thing. Na kwa hivyo hangefurika kingine chochote. He could only be overflowing with the word of God. Angeweza tu kufurika neno la Mungu. He could only be overflowing with the forgiveness. Angeweza tu kufurika msamaha. He was not concentrating on the enemies at the table. Hakuwa anatazamia sana mambo ya adui wake. He knew the enemies were a testimony to the Lord's doing. Alijua ya kwamba maadui ni mashahidi wa matendo ya Mungu. Hallelujah. Hallelujah. He was drinking of the Lord. Alikuwa na mtafakari Bwana. Somebody purpose in this new year, coming new year. Tazamia ya kwamba mwaka huu unakuja. That you want to drink from the Lord. Azimia ya kwamba unataka kunywa kutoka you kwa Mungu. You want to drink from Jesus himself. Unataka kunywa kutoka kwa Yesu mwenyewe. There are many drinks that will come. Mambo mengi yatakuja. There are many drinks that will come. Vinywaji vingi vitakuja. But Paul said. Lakini Mungu alisema. Paul said. Paulo alisema. Do not be drunk with wine. Msilewe na mvinyo. Do not be drunk with the things and the desires of the world. Msilewe na tamaa za dunia. But be filled with the Spirit of God. Lakini mjazwe na Roho wa Mungu. Hallelujah. Hallelujah. That whoever will drink of the Lord. Ya kwamba atakaye kunywa kutoka kwa Bwana. He will never be thirsty. Hataona kiu tena. When other people will be suffering of dryness. Wakati wengine wanateseka kwa kukaukiwa. Hallelujah. In the spiritual realm. Kukaukiwa katika kiroho. You will have a testimony. Utakuwa na ushuhuda. Even in the midst of challenges. Hata katikati ya matatizo. That I am overflowing. Ya kwamba unafurika. My cup is overflowing. Kikombe changu kinafurika. I am overflowing with the presence of the Lord. Ninafurika na uwepo wa Mungu. Hallelujah. Amen. We praise the name of the Lord. Tunabariki jina la Mungu. Now the chapter that we read about, Acts chapter number 6. Kifungu ambacho tulisoma Matendo ya Mitume 6. A man called Stephen. Mtu anayeitwa Stefano. Actually a deacon. Shemanzi. This is not to degrade the position of deacons. Hii si kwamba tunaweka chini ama tunadunisha viwango vya mashemanzi. But this teaches us that it doesn't matter your position of service. Lakini hii inatuambia ya kwamba kiwango chako cha utumishi hakijalishi. What matters is the level of godliness in you. Inayojalisha ni kipimo ama kiwango cha uungu ndani yako. How full are you with God, with the Spirit of God? Umejawa kiasi gani na Roho wa Mungu? How full are you with the word of God? Umejawa kiasi gani na neno la Mungu? Deacon Stephen was full of God. Shemanzi Stefano alijawa na Mungu. And the Bible says they said they want to get someone who is full of the Holy Spirit and faith. Na Biblia inasema walitaka kupata mtu aliyejawa na Roho wa Mungu na imani. And they wanted some 7 men. Na wakataka wanaume 7. And Stephen was one of them. Na Stefano alikuwa mmoja wao. And the Bible says. Na Biblia inasema. That verse number 3. Mstari wa 3. Brothers and sisters, choose 7 men from among you.
Basi ndugu, chagueni watu saba miongoni mwenu. Who are known to be full of the spirit and wisdom. Walio shuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na roho na hekima. It is not just enough to say I'm full of the spirit of God. Haitoshi kusema ya kwamba nimejawa na roho wa Mungu. It has to be evident. Lazima ionekane. Other people must know. Lazima watu wajue. They must see your testimony. Lazima waone ushuhuda wako. Because now the disciples say choose for us. Kwa sasa wanafunzi walisema tuchagulieni. And that you know. Yule ambaye mnajua. That you know them. Mnajua. This church was just beginning. Hii ilikuwa tu inaanza. It was the early church just in the setting up. Ni kanisa tu ilikuwa inaanza wakati huo. And the gospel had just begun spreading. Na injili ilikuwa tu imeanza kusambazwa. Kumbe there are people who are already known to be full of the spirit. Na kumbe kuna watu ambao walijulikana ya kwamba wamejawa na roho wa Mungu. That even if you got born again yesterday. Ya kwamba hata kama uliokoka jana. Having the fullness of God is not for them that were born again in 70 years ago. Kujawa na Mungu sio kwa wale ambao waliokoka miaka 70 iliyopita. You can be full of the Holy Spirit. Unaweza kujawa na roho wa Mungu. You can be full of God. Unaweza kujawa na Mungu. You can be full of the word of God. Unaweza kujawa na neno la Mungu. You might not have finished reading the whole Bible. Inawezekana hujasoma Biblia yote. Maybe you just got born again. You got born again last week. Kama uliokoka wiki iliyopita. Still you can be full of God. Unaweza kujawa na Mungu. It is God himself coming to reside in you. Ni Mungu mwenyewe anakuja kudumu ndani yako. It is the Lord anointing your head. Ni Mungu anayekupaka mafuta juu yako. You are not anointing yourself. Haujipaki. You are drinking Jesus himself. Unakunywa Yesu mwenyewe. It depends on your willingness. Inategemea kutaka kwako. It depends on how available you are. Inategemea uko tayari kiasi gani. It depends on your teachability. Inategemea uko tayari namna gani. It depends on your discipline. Inategemea nidhamu yako. You can be full of God. Unaweza kujawa na Mungu. You can be full of the Holy Spirit. Unaweza kujawa mtakatifu. And Stephen was known to be full of God. Na Stefano alijulikana kuwa alijawa na Mungu. The Bible says in verse number 5. Biblia inasema kwa mstari wa 5. That this proposal pleased the whole group. Neno hili lilipendeza machoni pa mkutano wote. They chose Stephen, a man full of faith and of the Holy Spirit. Wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na roho mtakatifu. Hallelujah. Hallelujah. A deacon selected or being chosen. Shemanzi amechaguliwa. To watch over the tables. Kuweza kuchunga meza. To look at the to take care of the politics of food. Kuangalia siasa za chakula. I can tell you food has got a lot of politics. Na kuambia chakula kina siasa nyingi. Food has got a lot of politics. Chakula kina siasa nyingi. It demanded the disciples to get not one, not two, not three, not four, not but 7. Ili ligarimu wanafunzi wachague sio mmoja wawili lakini 7 wanaume. Exactly. Men, hallelujah. Wanaume. To take care of the politics of food. Kuweza kuchunga siasa za chakula. Praise the Lord. Bwana asifiwe. My brother, my sister. Ndugu yangu, dada yangu. At times if we have rubbed shoulders. Wakati kama tumekwaruzana kiasi. Because I've told you, hey, stop just serving your people. Can you also serve the other people? Kwa sababu amekwambia ya kwamba wewe acha unaweza kuweza kuhudumia wale pia. But it is because I know food has got politics. Ni kwa sababu ninajua chakula kina siasa. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. There are people who will not have peace where their food is involved. Kuna watu hawapati amani mahali chakula kiko. But thank God. Lakini shukuru Bwana. If God has chosen you to take care of the politics of food. Mungu amekuchagua kuweza kuchunga siasa za chakula. It does not block you from being a man of or a woman of full of the Holy Spirit. Haijakuzuia kuwa mwanaume ambaye amejawa na roho wa Mungu. As you serve that cake. Unapohudumia watu hiyo keki. I love using the example of cake. Ninapenda kutumia mifano ya keki. Because this is where many sisters and brothers on the bridal party they backslide. Ni kwa sababu hapa ndio wandugu na wadada kikundi cha mwanaharusi wanaanguka. Yes, they backslide. Wanaangukia hapa. And they think it is so small. Na wanaona hii ni kitu ndogo. And so what they do when they are given a cake, pelekea watu hao huku. Na kwa hivyo vile wanafanya wanapopewa keki,
And you will see somebody just checking, where are my friends? Na utaona wanaangalia wako wapi marafiki zangu. And somebody will leave other people here. Na utawacha watu hapa mbele. And go straight at the corner. Naende kule nyuma kabisa. And give them the whole cake even with a plate. Na wapatie na sahani mzima. And she comes back and says, na narudi anasema imekwisha. We need, even in serving cake, we need people full of the Holy Spirit. Hata kwa kupatia watu kusambaza hiyo keki, tunahitaji watu waliojawa na Roho Mtakatifu. Hallelujah. Amen. And so they looked for a man, for people full of the Holy Spirit. Na kwa hivyo wakatafuta watu waliojawa na Roho Mtakatifu. Full of the word of God. Waliojawa na neno la Mungu. Full of courage. Waliojawa na ujasiri. And what happened? Na nini ilitendeka? That because of the fullness and the overflowing, kwa sababu ya huo kujazwa na kufurika, Stephen's responsibility did not just end there. Jukumu ya Stefano haikuishia pale. Remember, he had only been given the responsibility of watching over the food, the tables. Kumbuka alikuwa tu amepewa jukumu ya kuangalia maandalizi kwa meza. And you can see if you read there carefully that there was issues with the widows. Na ukiangalia pale utaona ya kwamba kulikuwa na mambo kuhusu wajane. It seems even those days there were people who were pretending to be widows and they were not. Inaonekana ya kwamba siku hizo kuna watu wa mama waliojifanya kuwa wajane na hawakuwa wajane. Actually, that's why Paul at some point he said there is a particular category of people that you should be careful with as far as serving widows is concerned. Ndio maana Paulo wakati mwingine akawaambia mmakindike wakati ambapo mnahudumia wajane, mjue ni yupi mjane anayestahili kuhudumiwa. Because it seems these issues with the food can drain your fullness, can drain your anointing. Kwa sababu inaonekana haya mambo ya chakula yanaweza kukupunguzia upako. If you are not careful. Kama haujachijichu. But if you are careful. Lakini kama umemakinika. And you are full of the Holy Spirit. Na umejawa na Roho wa Mungu. You will take it as a preaching opportunity. Chukua kama nafasi ya kuhubiri. Because the power in you cannot be contained just at the food. Kwa sababu nguvu ambayo iko ndani yako haiwezi tu kuzuiliwa hapo hapo kwa chakula tu. Because you are full of the Holy Spirit. Kwa sababu umejawa na Roho wa Mungu. The Holy Spirit is bubbling in you. Na Roho Mtakatifu anabubujika ndani. Your cup is running over like David. Kikombe chako kinafurika. And so wherever you go, the effect is seen. Na kwa hivyo mahali popote unapoenda inaonekana. Hallelujah. Amen. And so the Bible says that Stephen at a point now, verse number 8. Na kwa hivyo mstari wa 8. The Bible says, now Stephen, a man full of God's grace and power, performed great wonders and signs among the people. Na Stefano, akijaa neema na uwezo, alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Why? Kwa nini? He was full of God's grace and power. Hallelujah. Alikuwa amejawa na neema ya Mungu na nguvu ya Mungu. His cup was overflowing. Kikombe chake kilifurika. He could not be limited. Hakuweza kuzuiliwa. He could not be held behind. Angeweza kubaki nyuma. It couldn't end at the tables. Haingeishia hapo kwa meza. It couldn't end just with the widows. Haingeishia tu hapo kwa wajane. It went past that. Ilienda juu ya hii. And so he did miracles. Na kwa hivyo alitenda miujiza. Miracles, signs and wonders followed him. Miujiza, maajabu na ishara zilimfuata. Hallelujah. Amen. That's why we saw that Jesus said that when you drink of me, a stream of living water will flow from you. Ndio Yesu alisema mkinywa kutoka kwa maji ninayowapa chemichemi za uzima zitatoka ndani yenu. So you are not just drinking it for yourself. Kwa hivyo haukunywi tu kwa sababu yako. The overflow is meant for the service. Kufurika ni kwa sababu ya kuhuduma. So that you may serve other people. Ili ukaweze kuhudumia watu wengine. That overflow is not for you alone. Huko kufurika sio kwako peke yako. It is for all others. Ni kwa sababu ya wengine wote. Remember, God is so generous that he rains rain on the wicked and on the righteous. Kumbuka Mungu katika ukaribu wake ananyeshea mvua waovu na hata wema. So the overflow is meant for both the wicked and the righteous, so that the wicked may come to Jesus. Na kwa hivyo huko kufurika ni kwa wale ambao ni waovu na pia wale wema, ndio wale waovu waweze kuja kwa Bwana. Hallelujah. Amen. And so do not just be limited wherever you are. Na kwa hivyo usizuiliwe tu mahali ambapo uko. After drinking from the Lord. Baada ya kunywa kutoka kwa Mungu. As you continue drinking from Jesus, the living water. Unapoendelea kunywa maji ya uzima kutoka kwa Yesu. As you continue being filled. Ukiendelea kujazwa.
kujazwa. That river must flow. Huo mto, hiyo chemichemi lazima ifurike. Opposition shall come. Kutakuwa na pingamizi. Challenges will come. Changamoto zitakuja. But like Stephen in chapter number 7 Acts. Lakini kama Stefano katika Matendo ya Mitume 7. Verse 55. Mstari wa 55. The Bible says. Biblia inasema. But Stephen, full of the Holy Spirit, looked up to heaven and saw the glory of God and Jesus standing at the right hand of God. Verse 56. Look, he said, I see heaven open and the Son of Man standing at the right hand of God. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wake mkono wa kuume wa Mungu akasema tazama naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Hallelujah. Amen. Do you want to see open heavens in the year 2022? Unataka kuona mbingu zikifunguka mwaka wa 2022? Do you want to see the glory of the Lord? Unataka kuona utukufu wa Mungu? Even in the midst of challenges. Hata katikati ya changamoto. Because challenges will there be there. Kwa sababu changamoto zitakuweko. But they will not overcome you. Lakini hazitakushinda. You will overcome them because you have a flowing with the presence of God. Utazishinda kwa sababu unafurika na uwepo wa Mungu. If you want to walk under the open heavens, kama unataka kutembea chini ya mbingu iliyofunguka, and see Jesus Christ himself in your life, na uone Yesu mwenyewe katika maisha yako, even as you serve, as you preach, as you minister, hata unapohudumu, unapohubiri, unapohudumia watu, at your place of work, katika mahali pako pa kazi, if you want to see an open heaven, kama unataka kuona mbingu iliyofunguka, that whatever you do, heaven is listening and is attentive. Unachofanya mbingu inasikia na inamakinika. Be full of God's power. Jawa na nguvu ya Mungu. Be full of God's word. Jawa na neno la Mungu. Be full of God's Holy Spirit. Jawa na Roho Mtakatifu wa Mungu. You will walk under the open heavens. Utatembea chini ya mbingu iliyofunguka. Stephen, a man full of the Holy Spirit. Stefano, mwanaume aliyejawa na Roho wa Mungu. The Bible says he was being stoned. Biblia inasema alikuwa anapigwa mawe. But he looked up. Lakini alitazama juu. He did not look at the situations around. Hakuangalia hali zilizomzunguka. He was not so much disturbed about the pains. Hakusumbuliwa na uchungu ulio kwa mwilini. But he looked up. Lakini alitazama juu. And he saw Jesus Christ. Na akamwona Yesu Kristo. This is one of the places in the Bible. Hii ni sehemu moja katika Biblia. Where the Bible says that Jesus Christ was standing. Mahali ambapo inasema Yesu Kristo alikuwa amesimama. The Bible says, we know that the Bible says that Jesus Christ went in heaven and is seated at the right hand side of the Father. Tunajua ya kwamba Biblia inasema Yesu Kristo alipaa mbinguni na ameketi kwa mkono wa kuume wa Mungu. In this circumstance, while being attracted to the fullness of God somewhere here on earth. Lakini kwa hiki kifungu akiwa amevutiwa na mtu ambaye alijawa na Mungu. Stood. Alisimama. Jesus was standing. Yesu alikuwa amesimama. Hallelujah. Amen. That shows that our Jesus is alive. Hii inaonyesha kwamba Yesu wetu yu hai. He's not just seated forevermore. Hajaketi tu milele. At times he stands. Wakati mwingi anasimama. Especially when it comes to people who are full of the Holy Spirit. Na sasa ikifika kwa watu ambao wamejawa na Roho wa Mungu. People who are overflowing with forgiveness. Watu ambao wanafurika na msamaha. When people were stoning Stephen. Wakati watu walikuwa wanampiga mawe Stefano. Stephen was saying like Jesus. Stefano alisema kama Yesu. Forgive them for they know not what they are doing. Wasamehe baba kwa maana hawajui wanachokitenda. He was overflowing with forgiveness. Alikuwa anafurika na msamaha. Somebody don't cross with grudges into 2022. Usivuke na chuki mwaka wa 2022. My friend, be full of God and be full of his forgiveness. Ndugu yangu jawa na Mungu na jawa na msamaha wake. Your bitterness will block you from seeing Jesus. Uchungu wako utakuzuia kumuona Yesu. Your unforgiveness will prevent you from being full of the Spirit. Kutokusamehe kutakuzuia kujawa na Roho wa Mungu. God only fills something that is empty and ready. Mungu ujaza kile kifaa ambacho ni kitupu. He does not come to fill where it is already filled. Akuje kujaza mahali ambapo kumejazwa. If he is coming to refill where it is already filled, it is what himself has filled. Akija kujaza mahali ambapo kumejaa ni pale ambapo pamejaa na yeye.
yeye. He cannot come and fill where there was bitterness. Hawezi kuja kujaza mahali ambapo kulikuwa uchungu. He cannot come and fill where there was unforgiveness. Hawezi kuja kujaza mahali ambapo kulikuwa na kukosa msamaha. And so Stephen saw the heavens open. Na kwa hivyo Stefano akaona mbingu zimefunguliwa. Stephen overflowing with the presence of God. Stefano akiwa anafurika na wa Mungu. Hallelujah. Hallelujah. And so why be full and overflow? Na kwa nini ujazwe na ufike? Hallelujah. Amen. As I'm almost finishing. Na niko karibu kumaliza. Ezekiel chapter number 47. Ezekieli kifungu cha 47. Ezekiel chapter number 47 verse number 1. Ezekieli 47 mstari wa kwanza. I will read verse number 1 and 2. Tasoma mstari wa kwanza na wa pili. Then I'll skip to verse 5 and to 12. Alafu nitaenda mstari wa 5 na mpaka 12. It's a long scripture but there is something I would like us to get from there. Ni kifungu kirefu lakini ningepata tupate jambo pale. So let me read verse 1 and 2. The man brought me back to the entrance to the temple, and I saw water coming out from under the threshold of the temple toward the east, for the temple faced east. The water was coming down from under the south side of the temple, south of the altar. He then brought me out through the north gate and led me around the outside to the outer gate facing east, and the water was trickling from the south side. Baadaye akanileta tena mpaka lango la nyumba. Na tazama maji yalitoka chini ya kizingiti cha nyumba na njia ya mashariki, maana upande wa mbele wa nyumba ulielekea upande wa mashariki. Nayo maji yakashuka toka chini ya upande wa kuume wa nyumba, upande wa kusini wa madhabahu. Ndipo akanileta nje kwa njia ya lango upande wa kaskazini. Akanizungusha kwa njia ya nje mpaka lango la nje kwa njia yake iliyoelekea mashariki. Na tazama maji yalitoka upande wa kuume. Hallelujah. Amen. The English word, the English Bible says the water was trickling from the south side. Biblia inasema ya kwamba kwa hiyo tafsiri ya kizungu ya kwamba maji yalikuwa yanatoka upande wa kaskazini wa kusini. Yes, and trickling meaning just little by little. Inamaanisha kwamba ilikuwa inatoka kidogo kidogo kutoka upande wa kusini. This is a vision that God was showing Ezekiel about the temple, the altar. Haya ni maono ambayo Ezekieli alionyeshwa na Mungu kuhusu madhabahu. And so he saw a river coming from down from the threshold of the altar. Na kwa hivyo akaona maji yakitoka kutoka kwa kizingiti cha madhabahu. But the water was just trickling little by little. Lakini maji yalikuwa yanatoka kidogo kidogo. Hallelujah. Amen. I want you to connect with what Jesus said. Ningependa tuweze kuunganisha na yale Yesu alisema. That when we believe in Jesus in the book of John, ya kwamba katika kitabu cha Yohana tukimwamini Yesu, that we will rivers of life will flow from our bellies. Mito ya uzima itabubujika kutoka kwa matumbo yetu. Because you are the altar of God. Kwa sababu sisi ni madhabahu ya Mungu. But then now God is showing Ezekiel. Lakini sasa Mungu anamuonyesha that water was just trickling little by little. Ya kwamba maji yalikuwa yanadondoka kidogo kidogo. It was in the purpose of God. Ilikuwa kwa mpango wa Mungu. But if you get time you can read the whole story. Ukiwa na nafasi tafadhali soma hiyo nakala yote. But then in as verse number from verse number 5 let me read. He measured off another 1,000 but now it was a river that I could not cross because the water had risen and was deep enough to swim in. A river that no one could cross. He asked me, son of man, do you see this? Then he led me back to the bank of the river. When I arrived there, I saw a great number of trees on each side of the river. He said to me, this water flows toward the eastern region and goes down into the Arabah, where it enters the Dead Sea. When it empties into the sea, the salty water there becomes fresh. Swarms of living creatures will live wherever the river flows. There will be large number of fish, because this water flows there and makes the salt water fresh. So where the river flows, everything will live. Okay. Kutoka mstari wa 5. Kisha akapima dhiraa 1,000.
yakawa mto nisioweza kuvuka. Maana maji yamezidi. Maji ya kuogelea mto usiovukika. Akaniambia, mwanadamu, je, umeona haya? Kisha akanichukua, akanirudisha mpaka ukingo wa mto. Basi nikiisha kurudi, tazama kando ya ukingo na wa mto ilikuwapo miti mingi sana, upande huu na upande huu. Ndipo akaniambia, maji haya yanatoka kwenda pande za nchi ya mashariki, nayo yanashuka mpaka Araba na kuingia katika bahari. Maji yatokezwayo yataingia baharini na maji yale yataponyeka. Tena itakuwa kila kiumbe hai kisongamanacho, kila mahali itakapo fika mito hiyo kitaishi. Kutakuwepo wingi mkubwa wa samaki kwa sababu maji haya yamefika huko, maana maji yale yataponyeka na kila kitu kitaishi popote utakapofikilia mto huo. Hallelujah. Amen. Thank you. Hallelujah. Amen. And so here we are seeing that the river that is coming from you, the altar of God, the overflow that you are overflowing with. Hivyo tunaona ya kwamba yale maji yanayotoka ndani yako wewe uliye madhabahu ya Mungu, yale yanayofurika. The overflow you are flowing. Kule kufurika ambako kuna furika kutoka kwako. The streams of living water from you. Chemichemi za maji ya uzima ndani yako. That water is healing to people. Some healing to people. Hayo maji yanaleta uponyaji kwa watu. That water is bringing deliverance to people. Hayo maji yanaleta ukombozi kwa watu. It is bringing life even to the surrounding, to the environment. Yanaleta uzima hata katika mazingira. Because the water from the temple was to bring down, to flow into the Dead Sea. Kwa sababu kwa madhabahu yalikuwa yafurike kwenda kwa mto ambao ulikuwa bahari iliyokufa. And bring change, bring life. Na kuweza kukomboa. So why are you supposed to be overflowing? Kwa nini ufurike? There are people depending on you for their healing. Sababu kuna watu wanakutegemea. There are animals depending on you for their deliverance. Kuna wanyama wanaokutegemea. Not only people. Sio watu tu. But God wants things to flourish. Lakini Mungu anataka vitu vinawiri. If you overflow in the new year. Ikiwa furika kwa mwaka ujao. If you allow God to fill your cup to overflow. Ikiwa utamruhusu kujaze chako kifurika. There are families that have been dying and they will begin living again. Kuna familia ambazo zinakufa na zitaanza kuishi tena. God has put in you maybe the grace of bring of healing miracles. Mungu ameweka ndani yako kipawa cha kuweza kufanya miujiza ya uponyaji. Stop living a half empty life. Wacha kuishi maisha ambayo yamejaa nusu. God demands you to rise up to the occasion. Mungu anahitaji kwamba uinuke. And be filled to fullness. Na uweze kujaa. And overflow. Na ukaweze kufurika. Because people are sick, they need to be healed. Kwa sababu watu ni wagonjwa wanahitaji kupona. People are under captivity, they need to be set free. Watu wako katika kufunguliwa. There is a lot of work, harvest is ready. Kuna kazi mingi, mavuno tayari. But the laborers are few. It is because people are not willing to overflow with the Spirit of God. Ni kwa sababu watu hawataki na Roho Mtakatifu people, wa Mungu. People just want to be satisfied with being nominal Christians. Watu wanataka kutosheka pale kwa Mkristo wa kawaida. They don't want risk taking. Hatutaki kuweza kuchukua ile hatari. Yet faith is about risk taking. Na imani ni kuhatarisha. Hallelujah. Amen. The trees and the plants along the river. Miti kando kando ya mto. The Bible says now they began even bearing fruits. Biblia inasema ilianza kuzaa matunda. There are people living in barrenness because you have refused to be filled and overflow. Kuna wanaishi kwa utasa kwa sababu umekataa kujazwa na kufurika. How could the people during the time of Stephen be healed if Stephen did not take a step of boldness? Watu katika wakati wa Stefano ponywa aje kama Stefano angechukua hatua ya ujasiri. If they could only have depended
time. The work of God could have delayed. Kama wakati wangewafikia kazi ya Mungu imechelewa. Hallelujah. Somebody purpose in your heart. Mtu katika moyo wako. That I will not delay the work of God. Ya kwamba sitachelewesha kazi ya Mungu. I will not slow down the work of God. Sitachelewesha kazi ya Mungu. I will overflow with the Spirit of God. Nitafurika na Roho Mtakatifu wa Mungu. So the work of God may continue. Ili kazi ya Mungu iendelee. So that people will come back to life. Ili watu wakuje kwa uzima. People who are meant to commit suicide. Watu ambao wanataka ku Yet you are their solution. Na wewe ndio suluhisho lao. Stop sitting there in this new year, coming new year. Wacha kuketi pale huu mwaka ujao. Rise up. Inuka. And go and declare Isaiah 61. Na ukatangaze Isaiah kifungu cha 61. And like Jesus declared Luke 4:18. Tangaza katika Luka 4:18. The Spirit of the Lord is upon me. Roho wa Mungu yuko juu yangu. He has anointed me. He has anointed you overflow. Amekupaka ili ukafurike. Jesus was overflowing with anointing. Yesu alikuwa anafurika na upako. He could not keep quiet when people are in captivity. Hangamaza wakati watu walikuwa katika ufungwa. He could not be held back when people were blind. Hangeweza kuketi wakati watu walikuwa vipofu. He could not keep quiet when people were under oppression. Kunyamaza wakati wakuniwa. Jesus said, Yesu alisema, the anointing of the Lord is upon me. Upako wa Mungu uko juu yangu. He has anointed me. Amenitia mafuta. And like David, my cup is overrunning. Na kama Daudi kikombe changu kinafurika. I need to bring healing to the nations. Ninahitaji kuleta uponyaji kwa mataifa. I need to be a solution to the people of God. Kwa watu wa Mungu. I need to set people free by the anointing of the Lord. Ninahitaji kuweka watu huru kwa upako wa Mungu. I don't want to sit down. Sihitaji kuketi chini. I'll rise up in the new season. Nitainuka kwa msimu huu mpya. I declare the favor of the Lord. Na nitangaze so that people may be turned their ashes of bitter people may be turned into beauty. Ili majivu ya watu yakaweze kubadilishwa yakawe urembo. God wants to beautify people from you through Mungu anataka karembeshe watu kupitia kwako. God has got a agenda to beautify people. Mungu anakusudi kurembesha. He will beautify them through your sing. Beautify them through your worship. Atawarembesha kupitia kwa kuwa. He will beautify them by you going to visit them in the hospital. Atawarembesha kwa kupitia wewe kuwatembelea. People have been in crying and weeping. Watu wamekufa. People have been in pain even in your family. Watu wako katika mfungo hata kwa familia yako. You have not overflowed. You have not been overflowing with the testimony of Jesus. Lakini hujakuwa ukifurika na ushuhuda wa Yesu. And so the family has continued to shrink and shrink. Na kwa hivyo familia imeendelea. Somebody, it is time to tell the Lord, I repent. Ni wakati wa kumwambia Mungu natubu. I repent because I've not been overflowing with your testimony. Ninatubu kwa sababu sijafurika na ushuhuda wako. The people that have been dying in an alcoholism. Watu ambao wamekufa. It is because I've not shared anything good with them. Ni kwa sababu sijashiriki chochote chema na wao. When I found them drinking, I've encouraged them. Wakati nimewapata wakilewa nimewahimiza. When I found them smoking bang, I've encouraged them. Wakati nimewapata wakivuta bangi nimewahimiza. Yet I'm born again. Na ili hali nimeokoka. When I found them gossiping, I did not overflow with the goodness of the Lord. Wakati niliwapata kwa masengenyo sikufurika na wema wa Bwana. When they offended me, I did not overflow with forgiveness. Wakati waliniudhi sikufurika na msamaha. And that has even hindered me from serving the Lord smoothly. Na hiyo imenizuia kutumikia Mungu kikamilifu. Somebody, it is time to rise up. Ni wakati wa kuinuka. And allow the rivers of life to flow from your life. Na uruhusu chemichemi za uzima zifurike katika maisha yako. So that people may get healing. Ili watu wapate uponyaji. Somebody just needs a word. Mtu anahitaji tu neno. Remember in the last service. Kumbuka kwa ibada iliyopita. I think in the last Sunday. Jumapili iliyopita. We were taught that we need to ask the Lord
to touch us again. Tuliambiwa ya kwamba tumuulize Mungu atuguze tena. Why? So that we may be filled and be overfilled. Kwa nini ndio tujazwe na tufurike? Hallelujah. Amen. Because the healing of people depend on us. Kwa sababu uponyaji wa watu unatutegemea. The provision of fish in Lake Victoria depends on you if you did not know. Samaki katika ziwa la Victoria linakutegemea kama ujue. Hallelujah. Amen. If you didn't know. Kama hukujua. Whether physical or spiritual. Kiasili ama kiroho. If you read that book of Ezekiel chapter number 47 you will see. Ukisoma Ezekiel 47 utaona. That where there was no freshness, the water brought freshness. Mahali ambapo hakukua na usafi, maji yalileta usafi. The world is full of dirt. Ulimwengu umejaa uchafu. It needs some cleansing grace, some cleansing water. Itaji maji ya kusafisha. Who will bring the cleansing water? Nani ataleta maji ya kusafisha? Yes, Jesus Christ is the living water. Ndio Yesu Kristo ndiye maji ya uzima. But he needs a stream to go through. Lakini anahitaji mto wa kupitia. He needs a river to go through. Anahitaji mto wa kupitia. He needs a vessel to go through. Anahitaji chombo cha kupitia. Be filled and overflow. Jazwa na ufurike. So that you may bring healing to others. Ili ukalete kwa wengine. That them that are not born again, they may get born again. Ili wale ambao wajaokoka waokoke. Even in the office that you're working. Hata katika ofisi unayofanyia kazi. Even in the business that you are doing. Hata kwa biashara unayofanya. What do you overflow with? Unafurika na nini? I want to overflow with the presence of the Lord. Nataka nifurike na uwepo wa Mungu. That when people are sick, you lay hands on them and you overflow with healing. Ya kwamba watu wanapogonjeka unawawekelea mikono na kufurika na uponyaji. Hallelujah. Amen. When you worship the Lord. Kwa nini uogope wakati unamwabudu Mungu? People that were experiencing hardness. Ukimwabudu Mungu watu ambao walikuwa na ugumu. The heavens will be broken, will be open for them. Mbingu zitafunguka kwa ajili yao. Because you are the channel that Jehovah wants to use. Kwa sababu wewe ndiye chombo Mungu anataka kutumia. I purpose in the coming season. Nimekusudia kwa msimu ujao. I want to be the channel of the Lord. Ningependa kuwa chombo cha Mungu. I want to overflow with the water of the Lord. Nataka nikafurike na maji ya Mungu. I want my cup to run over. Ningependa kikombe changu kifurike. I want my cup to run over. Ningependa kikombe changu kifurike. Somebody say I want to overflow. Mtu sema ningependa nifurike. May the Lord fill your cup in the name of Jesus. Mungu ajaze kikombe chako kwa jina la Yesu. May the Lord cause you to overflow. Mungu akusababishe. So that you may be a laborer in his field. Ili ukawe mtendakazi katika shamba lake. Because there is a lot of work to be done. Kwa sababu kuna kazi nyingi ya kutendwa. Take your position, doesn't matter whether it is on the tables. Haijalishi nafasi yako ni gani hata kama ni kwa meza. Or cleaning the church. Ama kusafisha kanisa. Or cleaning the young children. Ama kusafisha watoto wadogo. Or teaching the Sunday school. Ama kufundisha Sunday school. Or ministering in whatever dimension. Ama kuhudumu katika njia yoyote. Or even cleaning the environment. Hata kuweza kusafisha mazingira. Overflow with the presence of God. Furika na uwepo wa Mungu. From there people will see healing. Ili kupitia pale watu waone uponyaji. I can tell you somebody. Naweza kukwambia. I wish you could be your eyes could be open. Laiti macho yako yangefunguliwa. So that you see the people that are perishing because you have not taken the responsibility. Ili uone watu ambao wanaangamia kwa sababu kwa jukumu. Maybe somebody committed suicide because you did not take your responsibility. Labda mtu alijinyonga kwa sababu haukujua. Maybe somebody committed abortion because you did not just tell them a simple word. It is against the word of God. Labda mtu aliavya mimba kwa sababu hukuwatumia neno hili aliandamani na neno la Mungu. Or because you feared to tell them the truth. Na labda uliogopa kuambia ukweli. And maybe that person thought it was the best option at that time. Na labda akafikiria hili. Ndio jawabu kwa hii hali. Somebody rise up and say I will overflow with the spirit of God. Sema nitafurika. I will overflow. Nitafurika. Hallelujah, let us stand up. Amen, tusimame. Hallelujah. Amen. Where there has been dirt. Pale pamekuwa na uchafu. Where there has been no life. Mahali hapajakuwa na uzima. Somebody declare that I want to bring life. Tangaza ya kwamba unataka kuleta uzima. As the overflow of the life of God in you. Kama kufurika kwa maisha ya Mungu ndani yako. I want to overflow. Unataka nifurike. Hallelujah. Amen. Somebody talk to God this morning. Zungumza na Mungu.
asubuhi ya leo. Remember, it is the last Sunday of this year. Kumbuka ni Jumapili ya mwisho ya mwaka huu. We are going into the new Sunday, new year, new month. Tunaingia katika mwaka mpya. What is your purpose and intention? Kusudi lako ni gani? I want to overflow. Ninataka nifurike. I want to be filled and overflow. Ninataka nijazwe nifurike. I want to show the evidence of overflowing. Ninataka nionyeshe ushahidi wa kufurika. May my cup run over. Kikombe changu kifurike. May my cup run over. Kikombe changu kifurike. Even as covenant renew altar ministry. Hata kama covenant renew altar ministry. May your cup overflow. Vikombe vyetu vifurike. As the blessed women. Awa, mama waliobarikiwa. As the men of purpose. Wazee. The youth. Vijana. The teens. Vijana. Even the Sunday school. Hata Sunday school. We want to overflow. Tunataka tufurike. We want to overflow. Tunataka tufurike. We are stretching our tents now. Tunapanua mipaka yetu. We are stretching our tents. Tunapanuka mipaka yetu. Our tents in prayer. Hema zetu kwa maombi. Our tents in worshiping. Hema zetu kwa kuabudu. Our tents in singing. Hema zetu kwa kuimba. Our tents in preaching. Hema zetu kwa kuhubiri. We want to overflow. Tunataka tufurike. We want to overflow. Tunataka tufurike. We do not want to remain halfway. Hatutaki tubaki pale. Not even three quarter. Tunataka tubaki pa, hatutaki kubaki pale. We want to overflow, Lord. Tunataka tufurike. Somebody tell the Lord yourself. Mtu mwambie Bwana. Tell the Lord yourself. Ambia Bwana. Make it your prayer yourself. Hallelujah. Oh shakata la baraka nderebo kotale bazaya. Reke yenderebo shatala bazaya. Reke terika yenderebo shatala bazaya. Father, we repent, Lord, because we have not taken that full responsibility as we were demanded to. Father, we pray that you may forgive us. We pray that you may have your mercies. We pray that you may wash us, my God, that our vessels that were half empty, we pray that you may fill us, Lord, in the mighty name of Jesus. Fill your people, Jehovah God. Fill your sons and daughters again and again and again. We have seen you filling us in the past, but we want more, Jehovah God. We yearn for more, Lord. We are not yet satisfied. We want more of you, Jesus. We want to go deeper and deeper, that the rivers of life may flow from us. In the mighty name of Jesus, we pray for your move, Holy Spirit, that we will not walk in fear. We will walk in boldness, Lord. We will walk in full of power, just like Stephen walked, full of power, full of grace, full of Holy Spirit. In the name of Jesus, that signs and wonders shall follow us, my God, that we shall bring flavor to the tasteless world. For we are the salt of the world, oh my God, that we will bring restoration by your grace, by your word, in the name of Jesus, that your word will burn in us, in the name of Jesus Christ. We accept to move further. We accept to rise up above our limitations, in the name of Jesus. Jehovah, we worship you, Lord. Jehovah, we give you glory. Hallelujah. Oh, hallelujah. Holy Spirit, we pray that you will carry us through. Holy Spirit. Oh, shakarabakantalabuzai. Rimayantalabuzai. Roho Mtakatifu, naomba kwamba Bwana utatusaidia. Katika jina kula Yesu, tunaomba uwezesho wako Bwana. Hallelujah. You are there and you are not born again. There's no way you'll be filled if you do not have Jesus himself, the source of the living water. So you are not born again. Whether you are watching us or you are here, repeat this prayer after me. Say, Lord Jesus, I come before you. I repent of my sins. Father, I know I have been filled with other things, but I accept that I may be emptied of you and be filled, Holy Spirit, by you. In the name of Jesus, remove my name from the book of death and write it in the book of life. I thank you, Jesus, for saving me. In Jesus' name, hallelujah. Let me pray. Father, we thank you, Lord, for this afternoon. Thank you for your word. We pray that you may enable us to walk in this fullness. In the mighty name of Jesus, in this glory, in this anointing, in this power, that we may testify like David, that my cup overflows, it runs over.
Let your people overflow. Even them that have received you, Lord, let them overflow. In the mighty name of Jesus, I pray for a special anointing in Jesus' mighty name. Break the yokes that have held your people from overflowing, Lord, in Jesus' name. The old habits, the ancient guts that have stopped your people from overflowing, they have made them to be stagnant. We break those yokes and those gates in the name of Jesus. We declare freedom, and we shall testify and say like Jesus that the Spirit of the Lord is upon me, and he has anointed me, oh, to preach the good news, to preach to the captives and set them free, Lord, and that the blind may see in the name of Jesus. We pray that the Holy Spirit enable us in the mighty name of Jesus. Father, we thank you, Jehovah God, even for them that have traveled and they are traveling or they will be traveling. Cover them with the blood of Jesus, that this family will be covered and protected of you in the name of Jesus. We also thank you, my Father, for them that have been watching, Lord. Also feel and refill them more and more in the name of Jesus Christ. We thank you, my Father, even as there are them that are unwell in our midst and others are at home, we declare healing upon them. Healing is the portion in the name of Jesus. We bless you, Lord. We acknowledge you, Father, even as we want to give. We pray that you may bless these offerings, these sacrifices, this tithe, and every giving that we will give, Lord. May you accept it. May you find favor before you. Bless your people as they go and as they come in. We bless you, Lord, and we lift your holy name. In Jesus' name we pray. Amen, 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 amen. Siku ya